hackers. Do you for my this? I never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Now my heart is yours forever. You're the one I wanna dance with for the rest of my life. You're the one I wanna hold and never. So one for this day. Unongurete takwa abapuvina nguni ba murupo muwe nari pitana sana murupo muwe ntamwa baba bishapo edini aifi wamunate iyo wedding dress yaba lutanda creation outfit eba chaya pamtengo pio wachpa ofwa fidiro ex wo befi nomba unfwa kuno ndefwa kuno ichefi ai nari kwebera timfo kupo aba machuwa. It is me. Kulete mwana kabidi cha wa mishanganshi tamuna mpingu na kai mwana ngepo aini kuna chilalo lela shuma pepa wesu ebo afseki kabidi nda wakumana wale chana chile ya mkudida afseki chidi chena maza nao sala efyo yekse afidiru efi. As simple as that. Ngawa fuma pa, vala na mkushana. Undero ni lachaka kamini loota. Yes. Ala, kudino wadwa. Takwa befi kuno. Madimoni haya. Madimoni. Inenda funye ngulu. Mwala mshane nishita imbiu. Aba, nomba na lachana. Ndefu kufunye insani. Ni ngulu ishi. Awe, soli. Efi uwe. Efi uwe. Ine kutina penya na mbo. Awe, wajwa pasta bakuwa nisi. Kanonga ni bena. Mad demon ya. Yawe. Would you take her to be your wife? Yes, I am. Yes, I am. Bebe mikona mawe za asuma kaidi. Wonfwe. Yegen chambi ya po. Ambira po kunjeva. Bebe mikona mawe za asuma. Maza. I love you so much. They are men, but I choose you among men. Utupundu. I love you so much. Na kuimia. Lero na ukashika fseki. Na ukashika. So, umutima wanji. Ule bumping na yue. Mapasta tu Aisa fanono fi. Mwa Aisa mwa ya kuisa. Mpani ya tumashu mwa kwa atile.
You got this. You got this. You can do this. No, I can't. If we call it a filamba, abantu bamone kulia. No way. Ba, abantu bafiri bamone atari mutemwe chinga. Nombe filamba nishi de fimona. No, my fish onjale po fili romantic. Ndewe kera kuli ex. Kami. This, you got this. Ndewe po odide, ni wanfa. Shukwete filamba. Tawako atapu wabafa mulupo.